elimu ya kutosha kabisa kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye uga wa kisiasa za Tanzania, tukiwa tunajadili lile jambo ambalo liliibuliwa baada ya vyama wadau mbalimbali wa uchaguzi kusaini zile fomu za maadili, ambapo baada ya pale vyama 18 kati ya 19 vilionekana vikisaini, chama kimoja kikawa kijasaini. Mkurugenzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi akajitokeza na kusema chama ambacho hakipo pale tayari hakipo kwenye mfumo wao wa uchaguzi na hakuna siku nyingine ya kufanya hivyo, hakuna busara inaweza kutumika na tayari wataanza kukosa zile taarifa muhimu za uchaguzi. Wanasheria mbalimbali wanajadili hilo wakihisi bado na wakitueleza kwenye vifungu kwamba bado kuna nafasi ya chama ambacho hakikuwepo pale kushiriki kama kinataka. Madu, wakati tunazungumza Chadema wapo kwenye no reform no election. Wenyewe wanaamini uchaguzi hauwezi kufanyika kama hakuna mabadiliko wanayoyataka wao. Hili linaweza kawa limechochea tume kuona basi kama kusamunya uchaguzi wenyewe hamna haja nao. Basi tutangaze kwamba hamuhusiki. Nafikiri kwanza hoja za Chadema za hii kampeni ya no reform no election kwa masuala ambayo anazungumza yana msingi. Sio kwamba anazungumza tu. Ukiwasikiliza vizuri na ukiwa umetulia, kwa masuala ambayo Chadema wana raise yana msingi na wanapaswa kusikilizwa kama wadau moja hapo ya uchaguzi, kwa sababu lazima wawe na hiyo doubt ya wasiwasi. Kwa hiyo kuna mazingira naona kabisa kwamba wana hoja. Lakini pili ni kwamba kauli yao ya kwamba hata shiriki uchaguzi mwaka huu imechochewa kwa kiasi fulani tume kufanya hicho kifanya. Nafikiri kwa maoni yangu ni kwamba inaweza kaa ni ndio na hapana, kwa sababu ukimsikiliza mkurugenzi wa uchaguzi ndio Kairima anakoti kifungu hicho ambacho yeye amekitumia ku make maamuzi kwamba Chadema imejifuta kwenye mchakato wa uchaguzi. Kwa hiyo tume kama chombo cha uchaguzi, kama chombo cha kutusamia uchaguzi kinaongozwa na sheria kwa maana ya katiba, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali. Kwa hiyo mkurugenzi amenukuu kifungu ambacho yeye anaona kwamba kilivyo kwa composite kinaanisha Chadema kwenye mchakato wa uchaguzi. Kwa hiyo siamini kwamba kampeni ya Chadema ya no reform no election inaweza kaa imechochea tume kufanya maamuzi ya kwamba kwa sababu basi hamtaki basi ondokeni kabisa. Haiwezi kuwa, kwa sababu ni kama haina uhusiano wote. Yani kwa sababu of course kuna uhusiano, kwa maana kwamba moja ya sababu ambayo Chadema imefanya asinde kusaini kanuni za maadili ni kwamba wanaamini kwamba kuna mapungufu ya kiuchaguzi ambayo yanapaswa kwanza kujadilika na kurekebishwa ndio wasaini kanuni za maadili. Kwa kuna uhusiano kati ya no reform no election na Chadema kutokwenda kusaini kanuni za maadili. Lakini swala maamuzi la tume imeamua ikinukuu vifungu kwamba kwa mamlaka ilionayo kwa vifungu hivi na hivi hawa tayari wamejiondoa kwenye mchakato wa uchaguzi. Haiwezi kuwa na haiwezi kuwa. Maoni yamekuwa mengi. Kwa mfano chama cha ACT Wazalendo kilisaini zile fomu. Na ni miongoni mwa vyama ambao pia vina hoja hizo ambazo Chadema wanauza mabadiliko kwenye mifumo na sheria za uchaguzi. ACT wanaamini kwamba unaweza ukasaini zile fomu na bado ukaendelea kupigania mabadiliko ya kubadilisha hicho ambacho kipo kwenye hizo sheria za maadili, kanuni za maadili na sheria za maadili. Kuna uwezekano wa kwenda mahakamani kupinga kitu ambacho umekwisha kisaini. Masuala yamekuwa mengi kwamba wanapinga afu wanasaini. Nafikiri kwenye sheria kuna kanuni kuu inaitwa huwezi kwenda kupinga jambo lolote mwenyewe. Kuna kitu you cannot dispute a matter that you consented yourself. Yani huwezi sisi kule mahakamani kuna kitu kinaitwa consent judgment, kwamba wewe bwana Exaud unandai mimi kiasi fulani. Tufika mahakamani, mimi nikasema naomba mimi na Exaud tuzungumze nje ya mahakama. Tukazungumza nje, tukakubaliana, tukaandaa mkataba. Mimi nitakulipaje na ndani ya muda gani? Alafu tukachukua ile mkataba tukaenda kupeleka mahakamani, mahakama ikausajili na kubadilisha kuwa hukumu. Kwamba kama ndio kubaliana nyinyi, mahakama ina order, inaisajili ile contract, ile agreement kama hukumu. Alafu hukumu ikishatoka sasa, wewe unafanya maombi mahakamani ya ukazia hukumu yale ambayo tumekubaliana. Mimi naamka kesho naenda kupinga, nasema hapana. Mahakama itakwambia uliridhia mwenyewe, huwezi kupinga ulichokiridhia mwenyewe. Lakini hata hivyo licho kama wamesign, wadau wengine wamesign, kama kuna hoja ambazo naziona hazijakaa sawa na nataka kwenda mahakamani, mahakama ni chombo cha katiba. Mahakama ni ya kila mtu. Mahakama ni ya kila mwananchi. Kwa hiyo ni haki ya katiba
bado wana fursa ya kwenda huko na kwenda kujenga hoja. Kwenye jambo moja ambalo ACT wanaendea mahakamani ni kupinga chama ambacho hakijasaini kunyimwa fursa ya kushiriki uchaguzi. Wao wamesaini. Nafikiri kwenda kupinga kanuni ambao wameshaisaini. Nafikiri kwamba kama nilivyosema ni haki yao, ni haki ya kila Mtanzania kwenda mahakamani kwa mujibu wa ibara ya 107 A kubwa. Kwa kama fursa hiyo ipo, mimi naona ni sawa tu, kwa sababu mahakama haina vizingiti vya nani aende saa ngapi, juu ya jambo gani. Jambo lote ambalo unahisi kwamba linakiwa katiba, aidha linakuhusu au halikuhusu, as long as una kwenye hilo jambo una maslahi, basi uende mahakamani. Mahakamani kuna uwanja wa hoja, utajenga hoja zako na wao watajenga hoja zao, na mwisho siku mahakama itakaa itaandaa hukumu, itasema nani uko sahihi kati ya kuja kulalamika na aliyekuwa analalamikiwa. Kwa hiyo yoyote iza aliye sign au haja sign, swala kwenda mahakamani ni haki yake ya katiba. Haiwezi kuzuiwa na mtu yote, regardless of the matter. Dakika moja ya mwisho Madu, wanachokidai Chadema, mabadiliko wanayoyataka, muda tulionao kuelekea Oktoba, inawezekana kisheria? Kiuhalisia, tuzungumzie uhalisia, utaona kwamba muda hautoshi, kwa sababu bunge lilobaki ni moja tu la budget ambayo itavunjwa 27 Juni mwaka huu. Na bunge hilo najua ni bunge ambalo lina pressure kweli kweli. Wabunge wengi wana joto la uchaguzi, joto la wajumbe, muda wa wajumbe sasa umefika. Kwa kuambia tena kwamba waende wakae wafanye reform na kadhalika, ikiwa natazungumzia on reality perspective, unaona kama kwa macho ya kawaida haiwezekani, lakini kwa hicho la pili, na ndio hoja yangu inakuja, kwa hicho la pili la kiuchambuzi na kisiasa, inawezekana, kwa sababu nchi hii akisema rais neno, watu wote tunafuata. Rais akiwa akasema nataka wabunge leo mtumie siku 2 kujadili mswada 1 2 3, nazungumzia sasa utashi wa kisiasa walioko madarakani, political will. Kama kuna will ya kisiasa, nawahakikishia muda uliopo ni mwingi mno, muda uliopo ni mwingi sana. Yaani rais akiagiza kaamka asubuhi, anasema nimesikiza kwa kweli Chadema na hoja za msingi, serikali imesikiliza, na serikali imeshaandaa mswada umesha kuwa drafted, na agiza bunge. Wewe zao ni mara ngapi ushaona bunge letu linapitisha sheria kwa hati ya dharura 5 kwa siku moja? Yani bunge, yani kuna sheria zinapita under certificate of urgency kwa hati ya dharura. Unafahamu taratibu wa kutunga sheria kwa aina nyingi. Ile hati ya dharura hii kuna mambo mengi hapa katikati yanarukwa. Bunge lishakupitishaga sheria 4 kwa siku moja kwa hati ya dharura. Halishindwi. Kwa hiyo inawezekana. Kupitisha sheria hizi za uchaguzi, kwa maana maboresho ambayo yanapigiwa kwa upande wa pili, ambao ni ya msingi kweli kweli, bunge likiambiwa likapelekewa rais alimwandikia speaker. Sawa. Order ya hati ya dharura. Siku 2 bunge linapitisha, zinapita, rais ana sign before uchaguzi mkuu. Itakuwa na maboresho ambayo hao pande wa pili wanapigia kelele na kufanyika uchaguzi. Kwa hiyo kwa jicho la kwanza, kiangalia kwa maana ya calculation ya muda, unaona kama mbona haiwezekani. Lakini jicho la pili kwa maana ya walioko madarakani, wakiwa na utashi, hata kesho wanapata sheria mpya. Bwana Madu, tunakushukuru sana kwa muda wako bwana. Shukrani sana. Tulikuwa na wakili Madu William kwenye kuzungumza hili, na nakushukuru sana kwa wale ambao umetufuatilia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. John Lupokela yuko pale Tegeta kwa ajili ya kibiashara zaidi. Dakika chache tu zijazo nakuja hapa kwa ajili ya shughuli hiyo. Haki hapo. Lakini pia kama unatazama EATV, kibiashara zaidi pia iko live pale. Nenda pale kafuatilie. The Interview. Super Breakfast. Kibiashara zaidi. Ubishani ni nini kwanza? Ubishani ni nini? Ubishani ni kwamba wakati wa sikukuu vitu huwa vinapanda bei. Na si wakati wa sikukuu tu, hamjafuatilia. Ni muda mwingi, yani muda wowote